one show, and it's your girl Janet, and today we have a different topic, which is want to know how online learning is more effective. Me, you can see, I'm talking about online, and as a Google kitu wenye ajui, na jia kukua class, maybe kuna ile pointisha nasema, na huu get ni gani. And then, if you are doing online, you can search. Unaweza search part of the meaning of that word, ama the meaning of what you are doing about your subject. I think you itasaidia. And then, online itasaidia watu, juu, utakuwa na more details on a particular subject. As in, unaweza improve in, at a particular position. Juu, utakuwa na more details, umai search, umai follow up. Learning. Online learning can be effective, maybe. Not infective, effective. Effective. Is it gonna be like? Yeah. Online learning can be more effective. Marunapata time is not wasted. As in time inakuwa maintained. Like unapata time when your students wanafika class, wanangoja kitambo chafike, hiyo ni waste time. But ukifika kwa online unapatanga watu wanasomeanga kwao. So unapata ikifika tu hiyo time wanaanza immediately. Si kama vile unapatanga the ingine traditional ama ingine sasa. Napatanga students wakifika lazima ngoje church, anaweza kuwa amechelewa ama ameshikwa kwa jam. Tunapata inakuwa ina maintain time. Kitu ingine unapata students are retained. So unapata unaona kutumia online all students wanakuanga interested. Utapata mtu sema hii class ina bo. Mimi sitakuja shule kesho. Ama miss kesho siko hii class ina bo. Napata wanataka kusoma, hawataki hata hizo lessons. Napata unakuwa too retained. Hata hakuna ku drop out, hakuna kuepa shule kitu kama hiyo. That is the sweetness of internet. I think hakuna mtu anachukia kwa online. Mimi ninge sema ni effect yake ni kuna sometimes kuna ile si kila mtu mwenye alijaliwa kuwa na nini na pesa. Sasa unapata mtu kuna ule mwenye atapata nini bundles na kuna ule mwenye atakosa na kuna ule mwenye anatumia wifi. So hatufanani. So unajua ina pia inaleta challenge juu kuna vary. Juu kuna mwingine hiyo siku ata miss hizo classes. Juu kama ana kwa mfano ana pesa kunua bundles na hawana wifi, so itambidi tu akose hiyo classes ya hiyo siku. Alafu pia inategemea pia na mali huko. Unaweza kwa labda uko mali pa kuna makelele na wewe mwalimu labda sauti yake pia nayo iko chini au umsikii vizuri, so pia huwa ina affect sana. After na mostly pia saa zingine labda unaweza kwa labda unatumia laptop ama computer alafu stima iende. Sasa so, unajua hiyo classes itakuwa imebidi imekatikia hapo juu au nini stima hakuna na computer haiwezi fanya bila nini ama ikue faulty ikue slow. That can be another side of it. Say that all the cost is online. Okay, the cost of the setup is so expensive, like unastahili ukiwa na laptop unastahili kuwa na wifi na stima bado. Yeah, stima na then na laptop inatumia na backup kwanza nini wifi inatumia anga stima more. And you need to have a backup. Yeah. Okay, another thing is okay, maybe kama unatumia kitu kama simu you need privacy na hiyo privacy haiwezi kuwa available kila mahali. Tumeka unasomea kwa nyumba na unasomea online. Mtu akibisha bisha, maybe watu wanapiga hapo hivyo nje kelele. You won't concentrate. Pia mangoma unaweza pata jirani anajipa raha mwenyewe pale. Anaenda anaweka high volume, so unapata inakuwa a lot of disruption on the other side of the coin. Yeah, na influence pia sababu unaweza pata all of a sudden wewe unaendelea na class na ameka ngoma yenye nakubamba zaidi na kubamba alafu jirani na kwa tempted na kaka yake. Yeah, hivyo so unaziada kupata inakuwa ni changamoto. In terms of disruption pia inakuwa na influence kama hiyo na inakuwa ni one of the challenge of online learning. Pia ni kuwa on my side pia kuna vitu kadhaa about people they should acknowledge. Number one, in spite of the cost na nini unaweza pata
kuna ile presence ya kuonekana kila mtu sasa pale kwa class anaonekana. Sinaona? Ya kwa hivyo kama mtu kwa absent anaonekana siku fulani alikuwa absent. That is one side of it which is good. Lakini wewe kupata fine wengine wako pale they are not punctual with time so hivyo unapata wanakuja unapata classes already shaanza kuendelea. Na kama ziko nimeendelea labda kama kulikuwa ni ile live classes they have kupata they miss some content. Unless kama kuna backup of that content where they can go and re-read the content. Ama revisit some views, some videos, they end up kupata they miss some classes. Na unapata sometimes pia wakati wa kuuliza maswali unakuwa so much limited. Kuna nini? So become a challenge. Kwa live unazambia rafiki yako aku screen recordie. Yes, you can be screen recording. That is one of the thing. But on the other side pia become unapata time of asking questions na kuwa so limited. Because of the time, so they end up kupata wengine, they don't ask questions, and they don't have even ample time ya kupata nini? The enough ya kuuliza maswali zao zote, ama kujibiwa maswali zao zote. That one of the things, those hitches of network signal pia, ni kama chari because ni natoka from either way uko in a good signal, but maybe the lecturer ako on the bad signal, that become a challenge. But advantage yake ni kuwa unaweza somea hata uko mbali. Unaweza pata saa hizi unataka ku attend some lessons on United States. Si lazima utoke hapo travel mpaka US. Unaenda pale wewe unakuwa unaanza ku attend your e-learning na hiyo e-learning yako inakusaidia sababu si lazima uende mpaka US. You can book exam online, fanyia online, usomee study online and get certification online. So kwa hiyo that's how simple and possible and effective can be on the online learning. So kwa hivyo in spite of the challenges na e-learning which is good I believe on the other side can be of good importance as far as e-learning is concerned. Check on this side of about sahi corona imekuwa ni one of the challenge na imekuwa ni kitu ambayo ni ya msingi sana e-learning sababu ukiangalia like most of the universities yana zikafungwa na venye zilifungwa zikakuja kuanza mambo ya e-learning lakini because of poor setup they end up become a challenge watu wengi hawaku manage kupokoa ready for that na they end up kupata miss more classes because of e-learning kitu kama high school ukiangalia high school mob hawana vitu kama internet access so become hiyo pia challenge na primary school pia ndio wakakuwa much messed up because wengine walikuwa napata wanaambiwa waende wakasomea wao kwa TV na those people even wengine hakujafika umeme katika in their villages kwa hivyo that one become a challenge yeah most of the ushago pale ulikuwa unapata ushago wengine hakuna nini hakuna hizo hana even radio za kusikiliza kwa hivyo it was a challenge to many times especially this last year of corona na this year so kwa hivyo that is they become a challenge na ikafika maeneo many people were mess up their classes na wakapata even poor performance because of that become a challenge yes si kupenda kwao it was because of poor planning and sometimes lack of enough setup yeah those e-learning lessons so those are ni hao tu kwa sasa na believe kuna vitu melan na mnaweza ongeza zingine mingi sana pale so pia kwa comment pale tuongezee nyingi sana the effective side of it which are some of their challenges which are advantages of e-learning imemsaidiaje wengine wamekosa kupata nafasi namna gani those are some of the suggestions we want to hear from your comments please like share don't forget to subscribe Just support us, please. Yeah, we want that your support because we love you. We share many content with you. Yes. And to educate. Yeah, so subscribe, like, share. And your friends to share with your friends. Yeah, like, something like that. Yeah. Yeah, and very soon to join this team. Yeah, bye bye. See you.